Lakini kwa heshima kubwa, nataka ni muulize rafiki yangu rais, tafadhali raisi wetu, iyo project ya Kitendawili haiwezekani. Project ya Kitendawili, no. We are telling our good friend the president of Kenya, please spare us the Kitendawili experiment. Spare us the Kitendawili project. Raila Odinga, you have the definition of a serious political project. Na wa Kenya kupitia katiba ya 2010, they will have their constitutional right to elect their next president. Lakini tunataka upewe heshima by simply wacha hawa wanaume wangengane. Wacha waingie kwa kiwanja mwenye wananchi wataamua wamuelewe. Mheshimiwa Rais Kenyatta, hata ukitumia DCI, hata ukitumia KWS, hata ukitumia KRA, hata ukitumia Kenya Forestry Service, sisi hatutapigia Raila Odinga kura. Tulikupea kura mingi, lakini DCI kishika watu, tunaona ni watu wa Mlima Kenya. Kama ni KRA inafuata watu, tunaona ni watu wa Mlima Kenya. Lakini ndugu yangu Uhuru, ukishughulika na mambo ya project ya Raila, itakuharibia jina. Itaharibu legacy yako, umepita kura kama rais mara pili, utatoka kama umeanguka na project. Mheshimiwa Rais, umesema utakuja kwa mlima kuuza Raila Odinga na kusema ile kitu mlikosania na Ruto. Tumekukaribisha, tunakugoja hapa kwa ground. Tunakugoja na usikae sana.